Jah is my witness and my salvation. Protect me night and day. Yuko waidha. Yuko waidha. Yuko pia nikupa kumbu kumbu ambazo zimekupa furaha sana wisa. Mgoja kwanza nipambia mwanza. Nipo fika siku nimefika kwami. Siku nilofika tu. Mtu nukuta nao kwanza likuwa ni Hazmat. Kilicho tokea. Hakutaka nienda kwanza sehemu yote. Nibiti fika kwanza studio. Haka nichukua haka nipadari kwenye studio moja ya Kongoleto. Ndo kutapanya kata usikuwa ni gaja kwa kata saa sita kwa kata saa sita kwa kata saa sita kwa kata saa sita kwa kata saa sita.